Well, five people, among them a police officer from Laare police station, have been confirmed dead following heavy fighting between bandits and herders in Meru County. According to Mutuati Deputy County Commissioner Sylvester Mwangulu, the incident happened as the herdsmen were grazing their animals at Kilenda area in Igembe North constituency. More than five people are also injured and are receiving treatment in various facilities. 159 head of cattle of livestock were stolen and police have launched investigations to recover them. Bodies of the deceased have been taken to Nyambene Hospital. Watu leo na kikosi cha RDU paka kule shaba inaonekana wamefukisha pande ya Samburu East. Ule hiyo mlima bendera na tumeongea na wenzetu wafunge kutoka hiyo mlima bendera wakielekea kule Losesia ndio recovery ifanyike. Wenzetu wa Samburu East, hao watu walikuwa wengi, walikuwa zaidi ya 40 ambaye walikuwa na silaha kali, walipopigana na kuingiza malikia ameingiza ng'ombe mahali hatari. Terrain ni kuingia hapo, hata kile kifaru hakingeweza kuingia mpaka hapo.